hapa niko na picha kama tano hivi za waheshimiwa ambao walikuwa wana attend Mashujaa Day celebration jana Kirinyaga. Nataka uangalie hizi picha vizuri. Naona pia uko na very nice sense of fashions, utatusaidia hapa kupiga kura. Tuko na Lance S. Farida Karune. Tuko na Chief Justice Martha Koome. Tuko na Sabina Shege. Tuko na Governor wa Nairobi Anne Kananu. Umeona vizuri? Na tuko na Martha Karua. Niambie kama ni kuvote, nani alikuwa best dressed VIP? Niambie tena mwanzo. Naitwa Bridget Regina and I'm a student. Na mimi ningevotia Anne Kanan. Tuambie nani utampatia number 1? Karondei. Amevaa kienyeji. Amevaa ile traditional African attire. Tukipiga kura napigia amevaa kiafrika, kimasai. Sababu hii ni domestic traditional attire. According to me, I think Martha Karua is the best, just because I just like the outfit. It's awesome. Wa kwanza ningempatia Sabina Shege, wa pili ningempatia Anne Kananu, wa tatu ningempatia Chief Justice, wa nne ningempatia Karoli Farida Karoli. Farida Karoli. Etwa Shaban Kibe. Natoka Kapsabet. Nampigia Farida Karoli. Jina naitwa Pius. I would vote for woman rep Sabina Shege as number 1. Number 2 is the Chief Justice Martha Koome. Number 3 is Farida Karune, and then Governor Anne Kananu is the last. Kulingana na hao waheshimiwa wenye umetunga, naona Martha Koome anaweza kuwa kwa number 1. Number 2 nani? Number 2 Sabina Cheke. The first person hapo mwenye naweza patiana ni Martha Karua, Sabina Koome, huo number 3. Number 4 tupatie Anne Kananu.